2 years in Nkongole, 2 years. 2 years. 2 years. So, yeah, Papa Nganda. Yeah, so, in a Shirengere, in a Shirengere, peaceable and Setsung Pokem Pyok, Chakova, Swadishwa, Amazi. Mm. Ineva bali njingiri la sana. So ndefera popi. Njiva. Wafo nchita. Yeah. Ine ndapokele abandu mpia. Nkongole nangu ya kukula shani. Ndapokele Nkongole. So trust me. Watch and learn. Ndapokele Nkongole. Ndako. Wiranda kone fingiwa. Undekele. Undekele. Wala wana mpia tuwala poka instant. Na 1x betoko ya boku bomfafe promo kwa dimaza 1x 300% bonus baku perofo muntu wale kukolo kudipile Nkongole. Bad mitora. Na isa. Collecting money. Instant. Mneke. Oji. Karibu. Oji. Karibu. Mwa shuka dobu. No duku wa posha bro. Leave it for me. Ya. Yeah. Mwa kwa temu kwa shinga panu. Awa ta kwa tafe kamona wa kaka kilo kuminshi. Shaba shividi. Ya namba tu waru mege. 2 years. 2 years in Kongo ita wat pera. 2 years. Trevo in Kongore. Now, but peering Kongore. Opa bari. Trevo arorera. Trevo arorera. It is in Kongore, but it pira. Who is? I go call him to Monday. What's in the Shinga? 250. 250. Number. In a Filipo, we are 30%. Oh. But yeah, Filipo, we are 30%. 250 in Kongore. Melissa. Isa. Kweka ni shakwa abeni hapa lelule laba wiso mwadi. Aha. Pawe, tukonkele mpia fiti kwa wana amadia shia wadi. Kwa wana amadia shia wadi. So, jemude mwana tukonkele wadi ukuliana. Msari, because wako tufume yo kutuwa ipika. Kwa tutuwa ipika. Iwe, tunefimu saru hapa. Ni nkoko. Amen. Sure, it's a medista. Amen. Understand. I'm going to go to the house. Mas não tinha uma capa em sangue. Não, mas eu escutei na dessa, mas
Why you got here in Congo? Nga kwa wala tina desa. Na shupa ferupi. Ek shupa. Na shupa ferupi. Zimkwa njo kiti in Congo. But kwa yana yu amaza. Aba pene so today randa imo bonso wadu mwa miyankula. Ah. Tanya. Not present. Navida Mofio Brad.